Samaa iroga mwenye kuinga linga, irudi watu wa. Aya, nitakununua kusimamizi zote. Kamati zote kubwa na idea iongozwa na mpande county commissioner. Karibu, karibu sana. Karibu. Karibu, karibu. Waziri wetu ameingia. Karibu mheshimiwa. Sigalagala, sigalagala. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Bana kaki nene ne kale imabo. Osechoko. Hello mkodo aka. Karibu mheshimiwa. Security mana yanda something malas lemane timung mana I am back.
Here in the world, we're committing to our